Barbecue mzinga. Aya. Do you want to see a magic trick? Dun, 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 dun. Tara. Hey, Buddha. Buddha. Inaka expensive. He's the yard. Go. Alcohol abuse is dangerous to your health. Aliraya Yesu alitembea. Juu ya maji kwa uwezo wa Bwana. Hey, okay, chupa. Packaging. Tiki. Water branding. Branding imeweza, bro. Like, any legit shit. Number 7 gene, as in what? Hashtag, I mean, hashtag 7. Oh, in hashtag 7. In hashtag 7. Aya, ile itua hashtag 7 gene, mama. Hashtag 7 gene. Iko biye, bro. Akuna chiki opake gene bako neza ngale. Buda na kucheki. 7, hashtag 7 gene. As jay yon. Sijay sike ite. God damn, he goes like 7 times filtered, junior number 7. Filter, 7 times filtered. 7 times filtered. So, imeko filtered marasaba. He gonna 7 select botanicals. He gonna like have. Botanical kusema nini? At the botanicals. Eh, leo umetuamlia mambo ya grapes, sawa. 7 select botanicals. But then it's 7777, nigga. In your James Bond. That's 007. Ina kama tu. Produced and bottled in South Africa. So in it, you say, you say. Yeah, say. At India, you know. Yeah, you say, you say. Where? Chaimbembe. We have just arrived. Wow, hey. Wacha tucheki zile vitu zinatumagazi wa chapanisha hivyo wanze kukatika mapiano. Gonga QCC mbaka tupasue. Bariki mzinga. Aya. Cheers, baba. Shine, baby. Namba saba, bara. Apo kuna shine, baby. Apo kwa smooth taste kidogo. Shampoko. Hey, msaizi ni amapiano. Shine, baby. Das kia kupiga nduru. Ranza ku. Shine, baby. Unacheki. Mbona huu dance wa kinua ni kambuka moja hivi. Ni kutasho. By the way, ni gin. Like, base gin. Budu ushe ipigaga shot. Unasikia niko unatakulia. This is gin. This is like gin, Nicky. That alcohol was so emotional. Hey! Got a kick. He's a punch. Nika sharp. Exactly. He gin sees. See sweet sana. But so una juzuri yote ni nini? Ndio maana inaweza ku embrace tu kwa Kenya. Haina aftertaste. But ni kali. Ni kali yes ukipiga shot kama kawaida. But haina aftertaste. Good shit. Anaweza chora sana. Aha, huu mechi msema mara hiyo anakuita tu kwa choya. Kwanza ka jembe ile saba ya. Hapo hata si ati kejani. Twende tu ladies wewe, twende. Venye niliwaambia hii taste yenye tunakunywa na pupa. Quality alcohol. Very nice. Very nice. Bie. Iko bie. Hii unaweza shika uweke pale kwa shelf. Unakuja unapiga katot, una dose. Ah, ndaenda hii iko bie. By the way, wewe unua Gilbiz ukiona kitu. Ati hii ni gani? Patia na basaba. Oja Gilbiz tumeyo badu. Sasa ukipata hii na ni kitu fresh kwa market. By the way, na tena hii kitu hata manzi yako atakunywa hii. Hii hata ukitokea nayo form hii, kila mtu akaona.